Kwetu Swazi, sijeleta za kishwa. Kwetu Swazi. Rami, mbona sielewi? Hata mimi mwenyewe nipo kizani. Acha unifanye mimi mtoto mdogo, sawa? Wewe na yule demu kuna kitu kinaendelea. Haiwezekani tu mimi hapa nimesimama hapa nipige kikumbo kilaisi tu. Anijui simjui. Kiukweli hamna chochote. Wewe ndiye shipapi wangu. Achana naye. Tuendelee naye tu. Sawa. Mbona kama unanibubu? Amna. Kweli? Yeah. Tuende ndani basi. Kilaisi tu niingie ndani. Nipe kwanza changu ndipo niingie ndani. Hilo tu? Usijeleta za kishwa. Kwetu Swazi. Kunuka ndo kunukia. Kwetu Swazi. Usijeleta za kishwa. Kwetu Swazi. Kunuka ndo kunukia. Usijeleta za kishwa. Kaka. Yeah. Naona mitandao inapishana kila ukikicho mama. Kawaida. Kaka. Nipe kodi hizo. Shida yako ni moja. Wewe mapepe mengi. So mimi naye huyo. Oh, Amida bwana. Poa. Have you ever encountered the shadow that blocked the sunlight? You don't know how difficult it can be, but if you try to navigate through it, you might find yourself getting more and more confused. Hebu nipe mtupo wa kauli yako, Safia. Wanaume wanajua jinsi ya kuunga mkono nyota, lakini anapojaribu kufanya kumulika kwa ajili ya almasi, mara nyingi chochote kinachoshusha anapoenda kwenye milima ya dhahabu. Lakini kwa bahati mbaya anagundua kuwa dhahabu si kila kitu. Wakati mwingine unaponunua furaha kwa dhahabu, unajikuta unajenga ukuta wa maarufu usiokuwa na msingi. Kumbuka, kusiwe na mgawanyo baina ya moyo na mali kwa namna nyingine. Bingwa wa mapenzi hawezi tungia shairi ya dhana na fedha. Kwa hiyo unamaanisha furaha haiwezi kununuliwa? Furaha ni kama upepo. Haiwezi kufungwa kwenye chupa wala kupimwa kama azimio. Wakati mwingine ni bora kumkumbatia naye kupata tabasamu kuliko mtindo wote wa biashara. Asante sana Sofia. Leo umenifungua macho. Hakika wewe ni mwanamke mwerevu sana. Kumbuka Ramia, unaweza kupata pesa kirahisi, lakini ni vigumu kupata heshima ya kweli. Kila toleo lina gharama yake. Be a man of good integrity. Pull up on touches, baby. Kwetu Swazi, sijeleta za kishwa. Kwetu Swazi, kunuka ndo kunukia. Kwetu Swazi, sijeleta za kishwa. Kwetu Swazi, kunuka ndo kunukia. Niko wako heli. Nipo ndani ya chati. Cha upepo. Mtaka yote hukumbuka, lakini usikose kufata nyota yako. Umejipangaje? Pana mtu mwenye busara
ufanye kale akili yake ili isiwe sawa na mti ulioanguka. Hebu niambie mama, ushauri. Ni vipi unaweza kutazama nyota yangu kwa kutumia kivuli chako? Cha upepo, na kutaka uelewe, mkataa yote ni mfalme mweusi. Inahitaji hekima. Ndio maana macho yako yanapaswa kutulia ili usikose nafasi. Sister vipi? Shwari za mihangaiko. Kuna fala amekuja kufanya fujo hapa leo. Mimi nilijua wewe ni muungwana, kumbe ni mtwana. Cha upepo. Unazungumzaje na kaka yako kana kwamba mko sawa? Utu wenu si sawa. Dada, hivi unavyoona anafanya huyu kijana ovyo ni sawa kabisa. Usithubutu tena kupaza sauti yako kwangu, sawa? Sawa. Sawa. Mtu akija mwambie nipo geto. Unajua nishawahi kusikia mtu akisema kukata mti kwa kisiki cha 10 hujenga mti bora. Ni ngumu kutaka kujiweka sawa na vizuizi. Hivi ndivyo ninavyoona maisha yetu yalivyo sasa. Mtoto koma na ujifunze kuwa na heshima. Dada, bahati yako ya leo ni kama jua linalochomoza. Kwa sababu angalau sina mzozo. Usingeweza kuamini macho yako. Mungu anajua yetu, anajua yetu yalofichika nafsini. Mungu kaficha ya watu, kila mja duniani. Kwa hizi nafsi zetu tungejua na undani, huyu roho inakutu. Ukimaliza kufua za kwako naomba nifulie na mimi za kwangu. Jamani nachoka, sina mashine. Maana unakana watu hawajui undani. Sada na kila kitu. Mtoto aliyefundwa akafundika hutumia vyema kauli. Na ukitumia vyema mafundo haya, naamini utabarikiwa mwanangu. Hati hii ni yakuti, nakupa kama rupia. Kwani ni yapi mpaka mashavu ya kuvimbe mwenzetu? Ni haya kuna mengine? Kila mchuma janga hula na wakwao. Na sitaki haya kukute. Ni kipi kimekukuta? Hata uruhusu mgeni kupita katika njia zako. Na pia usimwambie yeyote. Hata mimi mama yako. Hayakuhusu. Na nimeona hayana umuhimu wala una thamani ya kujua. Japo wewe ndo una thamani kwangu. Nancy. Inatosha bwana mama. Kila siku nataka nifanye vitu kama mtoto mdogo. Sasa hivi najitambua. Asante. Kwani una shida gani Nino? Nahisi kama na ujauzito Doris. Yesu wangu. Mbona umempa shetani nafasi kubwa kiasi hicho? Utaiweka wapi sura yako?
Yaani unabeba mimba pasipo kuolewa? Niweke wapi zaidi ya kuwepo mahali ulipo? Wewe kwako ndio unaona jambo gumu, lakini kwangu wala mimba si tatizo, ila tatizo yule aliyenipa hii mimba. Ni nani? Sijui kama unamjua, anaitwa Uwesu. Simfahamu. Itabidi umwambie afanye iwezekanavyo, mfunge ndoa kabla hii mimba haijawa kubwa. Hizo jambo la kucheka Nino. Tena inakubidi ufanye maombi ya toba, utubu kwa kuzamilia, uachane kabisa na dhambi ya uzinzi. Umeanza kunivuruga na wewe. Usiseme na kuvuruga Nino. Unatakiwa umpe Yesu maisha yako. Yesu anakupenda sana. Na umuombe kwa kuzamilia kuokoe na hii dhambi ya mauti. Nino. We Nino. Kwetu Swazi usijeleta za kishua. Kwetu Swazi kunuka ndo kunukia. Kwetu Swazi usijeleta za kishua. Kwetu Swazi kunuka ndo kunukia. Vipi? Umekuja kujificha kama mwovu gizani? Huna aibu ya kusema kwamba unataka kuheshimiwa. Mbona unajiona kama sultani wakati ni kipande tu cha kichaka? Wewe ni nani katika jamii hii? Kwani unafikiri uko juu ya wengine? Kila mdudu anahitaji mwanga wa jua ili kupata nafasi yake. Lakini wewe umekosa hata mwanga mbwa wewe. Ni nyumba ipi unaizungumzia? Ni nyumba ya vichaka ambapo ujasiri wa mfalme umegubikwa na wingu la aibu. Na hata kama tukiondoka, ni nani atakusubiri? Maana malaya kama wewe, ni nani atakutaka? Dada. Siku nyingine kuja mundani, uwe na heshima na adabu mpumbavu wewe. Niache nimpomeshe bali nimechoka kumsha na huyu malaya. Acheni. Malaya babako na mama yako mzee. Dada. Niache nimuumize, niache. Kukupiga nishakupiga, afu muumize nani? Dada. Acheni basi. Usi wakati kutafuta majibu kwa nguvu. Dada. Shanshuda mkubwa wewe. Dada tulieni basi. Usi wakati kutafuta majibu kwa nguvu. Hekima inasema tafakari kabla ya kunena. Haina nafasi ya kutiana aibu hapa. Mwanamke unatakiwa kuwa mlinzi wa heshima na sio mlengo wa dhihaka. Mwambie huyo mshamba huyo. Tulia. Ikiwa unakosea, jifanye kuwa chombo cha hekima. Kwani mwanamke mwenye maarifa, taifa lilotukuka. Na mkaya kutambua ya kwamba ukosefu wa heshima kwa mwanamke ni ukosefu wa heshima kwa jamii nzima. Usije ukaleta maneno ya dhihaka, lakini tambua wanaume wenye maadili ni kama pingu katika falme. Mwambie huyo mjinga huyo. Tulia dada. Usichokoze. Si ajabu kuongozwa na hisia na ukosefu wa ushindani. Sawa, sina shaka na hilo. Lakini je, ni nani atakayesimama na kusema kwamba sisi tunaweza kuliko hao? Na umaili gani ambao tunao sisi? Iko hivi. Mwanamke ni nguzo ya jamii. Nguvu yake haipimwi. Kwetu Swazi usijeleta za kishua. Nyumba inayojenga kwa heshima inakuwa thabiti milele. Kunuka ndo kunukia. Kwetu Swazi Kila mmoja wetu ana wajibu wa kuhakikisha kuwa tunaheshimu hadhi zetu. Kwetu
Unajua hadhi ya mwanamke inatambulika kama dhahabu katika soko. Tusipoteze muda na dhihaka. Lazima tujifunze kuheshimiana na kujimarisha ili tuwe bora zaidi. All of you are Proverbs 31. Know the virtue of the valor as a woman. Jarada la kitabu limeteka taswira za mboni zangu. Kuwa makini na maandishi yaliyopo juu ya jarida. Huenda hautapenda hadithi iliyopo ndani. Sina haja ya kufurahia hadithi iliyoko katika kitabu chako, bali napenda kuwa miongoni mwa waandishi ambao waliwahi kuandika kitabuni mwako. Ujazo wa wino wa kalamu yako, nahisi hauna uwezo wa kukoza maandishi katika kurasa ya kitabu changu. Unaonaje kama ukiwa msoma jarida tu? Na unaonaje nikaa kivuli chako kwa uendako? Mwenzako wali yangu maututi, punguza hote, punguza kuchi. Siamini kama na chembe za nuksi, ukisema baadaye utanichoma mkuki. Nipo serious, fall in love with you. Siniache nika lose my mind. The only woman in my heart is you. Nikitazama wengine I'm blind. Haujui tu utani haujui utani haujui tu utani haujui utani Kuna hadithi ambayo sikuwahi maliza kuisoma. Hadithi? Ni hadithi gani hiyo? Ni hadithi ya kipepeo. Kipepeo? Hebu niambie kuhusu kipepeo D. Kipepeo anayevutia leo, jana alikuwa ni buu. Hakuwa na mbawa wala rangi za kuvutia. Na hakuna chenye thamani kilichokuwa rahisi. Ili upate dhahabu, ni lazima mikono yako iwe na nguvu ya kupasua miamba. Sikuwahi fahamu kama ni mjuzi wa mengi hivi. Ila niambie kwa nini unapenda kushika makalio ya wanawake? Mimi mwenye sielewi, huaga najikutaga na kuwa hivyo tu. Unatakiwa uache, sio vizuri. Maana Nancy na mama yake walikuja kumlalamikia dada. Special for my queen. Mwenzako wali yangu maututi, punguza hote. Mambo Nancy? Salama. Niambie shoga yangu. Shwari.
Mbona tijara yako imepakana na kicheko? Kulikuwa na rafiki yangu. Nawezaje kuwa na furaha aliyekuwa mikono yako imemkumbatia adui yangu? Kwanza ni wakaribisha watu wengine, lakini sasa nitawapa ukungu samaki wa baharini. Ukatili wa mwenzio ni kama mti unaotumbukia moto. Usitalewa shingo yako, utaathirika. Huku kwetu kila siku hapa ishi maswali kwetu Swazi. Sigeleta za kishwa kwetu Swazi. Kunuka ndo kunukia kwetu Swazi. Sigeleta za kishwa kwetu Swazi. Kunuka ndo kunukia. Chonde mgeni pika pilau usiku kutu. Wenza kwana doni hata ukimenya vitungutu. Matendo ya mama anayafanya mwana.